Yes, mambo vipi ewe mdau wa soka, karibu sana katika kurasa zetu za habari mbalimbali za kimichezo na burudani ili tuweze kukuangazia mambo yamejiri ndani lakini pia kunako nje ya nchi ya Tanzania na kubwa zaidi rimerutembelea kunako tovuti yetu ni huko Avic Town. Mabingwa wa kihistoria wanasema Litakufa Jitu msimu 2022-23 huko tunamwona Jitu Lomalisa, Bigilimana, Azizi au wanasema Stefan Azizi mazoezi nasema kabisa mazoezi ya kubashasha kujiandaa kuelekea msimu 2022-23. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata notification zetu tunapokuwa tumeziweka kunako channel ya kupendo ya Africa Media. Don't miss to subscribe ili to get more notification.